Ile swali umeuliza ndio ilifanya nikuje hapa Mount Kenya East. Mimi naona hatari mbele. Kwa sababu hizo siku unataja nilikuweko. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi. Na ile maneno ninaona ni ile ilikuweko wakati ya serikali ya Moi. Ya kugawanya mlima. Kulianzisha kampeni hapo ya kugawanya hii mlima na kikaunti. Tukaanza kusikia siasa ya Kiambu walikuwa na rais mara mbili. Wati ya Nyeri walikuwa na rais. Sasa ni wakati ya Murang'a. Wengine wasema sasa ni wakati ya Meru. Sasa hiyo siasa ndio nikaanza kusema hapana. Na ndio niliona nilianza kampeni ya kusema mlima isigawanyike. Kwa sababu niliona hatari. Umesema vizuri sana. Wakati ya Moi tuligawanywa vibaya. Na tulipata shida mingi sana kwa sababu tulikaa kwa upinzani. Na ni vile umesema 1992. Watu ya Murang'a wakasimamisha Kenneth Matiba. Akapigiwa kura na watu ya Murang'a, watu ya Kiambu na watu ya Nairobi. Watu ya Nyeri wakasimamisha Moi. Akapigiwa kura na watu ya Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi. Kibaki akapata 1.1 million votes. Matiba akapata 1.4. Ukilinganisha hiyo inakuwa 2.5. Moi akapata 1.9. Tukaketi nje na tulikuwa na kura za kutosha kupata serikali, tukakaa nje. Saa hii nimeona hii mpango ya kugawanya Mount Kenya East na West. Nimeona hiyo mpango. Ile ilikuweko wakati ya Moi. Na nimeiona vizuri sana. Na ndiyo hiyo mpango. Na wacha niambie watu wetu wa Meru, Tharaka Nithi na Embu. Tukiangukia hiyo mtego. Serikali mtakuwa mkionea. Sababu tutaingia kwa hiyo mtego tena. Na unajua tangu 1997 tukaanguka mara ya pili. Tukaerevuka. Hatujagawanyika na ndio 2002 tukaigiza Mwai Kibaki, 2007 tukarudisha Mwai Kibaki, 2013 tukaigiza Uhuru Kenyatta, 2017 tukaigiza Uhuru Kenyatta, 2022 tukishikana tukapiga 87% kura za Mlima Kenya. Tukikubali kuingia kwa hiyo mtego, tugawanywe, tudanganywe ati nyinyi ni East, nyinyi ni West, ati nyinyi mtembee pande yenu na nyinyi mtembee pande yenu. Mwambia watu wetu ya kwamba umoja ni nguvu. Kama ile maendeleo tunataka haifiki saa ile tumeungana kama mlima, na tukigawanyika tutatoa wapi bargaining power ya kwenda kukaa kwa meza na kusema sisi tuko hapa? Kwa sababu mkiwa wengi mnakuwa na bargaining power. Kwa nini President William Ruto alinipatia kuwa deputy president? Kwa nini hakutoa hapa hali ingine? Alitoa hapa, alikuwa na haja na kura zetu. Hiyo ndio ukweli. Hanginiteua. Hakuniteua kwa sababu mimi ni mrefu, ni ongea kizungu. Hapana, alipiga hesabu ya siasa, akaona ndio akufaulu kama rais anahitaji kura za Mlima Kenya. Bosi kutoka Mlima Kenya, ndio watu ya Mlima Kenya wajue wako ndani ya hiyo serikali. Wakienda kupiga kura wanajua wako ndani na wamesimamiwa, itakuwa sawa. Sasa tukigawanyika tukue East and West, kwa hesabu ambayo itakuja mwaka, tutakuwa wengine watajipanga bila sisi kwa sababu